muhogo uyu ni uria twejire nie ngakena tondu ni muhogo mwega biu na tukiragwo ate mucie okuaga ngaguro nie ndi kugagurwo guku twoka tweje muhogo twawaririria na ndauruma ngakunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa muthi tafarira yaku ya Kayu ka Murimi umagarete kinya Kilifi icere ikumathire ugi uyu ndina bwana Karisa haha ariwe murugamiriri wa mugunda uyu mugunda munene ma mugunda wina umithio no he maundu ekaga nigetha akagya na muhogo mwega ta uyu na munene ta ucio ndako gikuonia bwana Karisa. Naam. Nakupa salamu kwa mbali. Asante sana. Unaniambia ya kwamba mhogo hautoki popote ila kwa mbegu. Mhogo hautoki popote ila kwa mbegu. Nataka umsalimie mtazamaji wetu, mwambie tunamaanisha nini mbegu. Mimi sijaona mbegu ama tunamaanisha nini? Mimi ni ndio project manager wa shamba hili la Igwe on top. Kwanza kabisa ni kwamba mimi nawakaribisha watu wote ambao wanakuja kwa hii shamba kwa sababu hii shamba imeletwa hapa ikiwa ni kama ngao ya kusaidia watu wa sehemu hii ya huku. Nikisema ule kweli ni kwamba mhogo sio ule ambao unakula hapo. Unatoka kwa hii mbegu hii. Mhogo ni huo. Mhogo ndio huu. Hili ni tunda. Hiki ni chakula. Hiyo ni chakula, mhogo ndio huu. Mbegu ndio hii. Sasa hii mbegu tunaposema mbegu ndo hii. Tuliambiwa ya kwamba kuna variety mpya ambayo tuliambiwa ni tutajirike. Hii inaitwa tajirika. Hii inaitwa tajirika. Hii mbegu ni nzuri sana kwa sababu wewe mwenyewe utaiona baadaye, maana tutabidi nikupeleke pala mpaka pale ambapo unajua unaweza kutoa huu muhogo na utatoa muhogo ambao ni mkubwa sana. Na huu muhogo unapopanda si muhogo wa kubahatisha. Hatufanyi ukulima wa patapotea sisi. Si wa kubahatisha. Huu sasa ni muhogo ambao sasa huu shina tu moja tunaweza kula zaidi ya watu 20. Kwa hivyo watu 20 kutoka kwa mhogo ambao ni mmoja pale. Ile shina moja ile ikibambuliwa hivi tunakula na tunatosheka. Hiki chakula ili kiweze kutufikia pale mezani lazima kuna mambo umefanya hapa shambani. Hebu tupeleke hatua kwa hatua. Kwanza kitu cha kwanza huwa hii mbegu ilibidi tukaifuata mahali hapo kunaitwa Kari hapo Mtwapa. Tulipewa tu mbegu kama futi moja. Sasa unakuja unapanda. Sasa nitawaonesha venye tutafanya kwa sababu hii ule upanzi uko mara 3. Kuna ule upanzi wa kama mahindi unafunika kabisa mchanga, unachimba shimo unafunika hiyo mbegu yote. So hiyo nao ni nzuri kwa sababu ikitoka inatoka na mbegu nyingi juu na chini pia inakuwa na mihogo mingi sana. Naona shamba lako bado lina magugu. Sijui kwa nini hujayatoa yale magugu ilhali mimi nilifikiri ya kwamba tutatayarisha, tutaleta trakta, tutachimba, tutafanya vile ama hatufanyi vile kwa mhogo. Kwa sasa hivi hatuwezi fanya kwa sababu hiyo time ya kusema acha tulime mwanzo halafu ndio baadaye ndo tupande. Mwanzo tayari hivi ambao hiyo miezi ambayo imebakia ni miezi kidogo ya kulingana ile hiyo mvua vile inavyokuja. So mimi nikaonelea afadhali mwanzo huwa tupande mara moja halafu ndio ikishatoka hivi tunalimia kitu ambacho kishashika tayari na kinaendelea. Na kwamba huu msimu wa jua yale ule unyevunyevu ulio kule chini tunauhifadhi sababu tunafanya minimum, tunaita minimum tillage ya kwamba husumbui ule mchanga. Kwa sababu ukishalima zile manyasi basi ujue jua itakuwa inapiga direct kwa ule mchanga ambao sasa ule unyevu utakuwa unakimbia. Sasa tunavyopanda nataka tujue kwa nini naona unalalisha kama kwa upande. Kwa nini usipande kama ninavyopanda mti? Ninajua nikipanda mti si ulalishi, nataka uinuke usimame. Kwanza ukiulalisha hivyo ndio huo unatoa mizizi mingi zaidi kushinda ule umeusimamisha. Ile ukusimamisha unaweza kutolea tu labda mihogo labda 2 zimeenda hivi, lakini ukilalisha hivi zitatoka nyingi sana. Halafu pia ni rahisi kushika. Ya kwamba mizizi mingi ni mavuno mengi. Mavuno mengi. Hii mizizi mingi ili nipate ni kati ngani ambayo unafaa kuifanya? Sijui ni mambo gani wewe kama mtaalamu unafuatilia ukisema ya kwamba hii cutting unayo inastahili kuwa ni mbegu. Hizi huwa mti kama huu ukiangalia hivi huu mti huu tunaweza kutoa kama kitu kama 7 unapima kwa inchi, unapima kwa futi. Okay, tuseme futi tunakata, yani tuseme kama
Ile foot tunaigawanya katikati, so kama 15, 17. 17 hapo ndio tunakata. Na kwani naona ukikata slanting, unaona nakataka kukaribia hili panga lako. Ndio. Au panga mimi naona ule msharp sana. Sitaki ule ukali mimi ukanitia. Kwa nini unakata na panga sharp vile? Kwa sababu hii haitaki kukatwa ukate kama mara 3 ile ba ile ni kama kuharibu zile macho. Maana hizi macho ndizo hapa ndipo mizizi itakapokuwa inatokea. Ndio mizizi itapaswa. Kwa hivyo unafaa ugonge mara moja. Ugonge tu mara moja pap, hiyo basi hiyo imekatika, unaweka kando. Twende tuone. Haya, twende. Sasa hapa ndio tumefika. Hapa ndo kazi. Hapa sasa ndio kazi. Karibia hapa. Hii ya kwaka. Ni staki huo, nataka huo sasa. Sasa hapa tuvute. Tuta shake sababu tukivuta kwa nguvu hatutaki tukate mwingine. Tukitoka hebu tujaribu shake. Huu ndo mhogo. Sasa ndio mhogo. Kuna ngapi? Kuna moja hapa, kuna 2 na naona hapa kuna aliyekatika huyo si wangu. 4, 5, 6 na tuseme 7. Tulisema ni mihogo 7 ambayo kila moja ina kilo zake 2, 3. Na kweli hii ndio kazi. Hii ndio kazi inaonekana basi. Na kazi nzuri kabisa. Haha niho gwiraga nigwika mathabu urimi-ini witu, tugeka mathabu mabesha, tugeka mathabu ati mwanga uyu uhanditwo o gicigo o ta kiria tukoragwo tukihanda mbembe, no mwanga uyu urauma ino neno tajira ni mbembe riku igikorwo ikiuma u utire mbembe teno, na nikyo turauga tukuherera mbembe ti ciothe tugutigeria aria marimaga no ithuĩ tukurima haha tondu niho hena umithio. Bwana Karisa, hii ni hesabu na wapigia. Na jaribu tupige hesabu. Tulinganishe ukulima wa mahindi hasa hapa ambapo mahindi tutawaonyesha inafika level inakataa. Lakini huu unaendelea, unapata faida na mbegu, si ndio hii? Mbegu ndio hii. Hebu tuwaeleze hasa vijana, hasa kina mama. Na nataka katika kitengo cha 3 tutakuwa na chifu hapa atuambie kama tunakumbatia hizi njia. Vijana wa hapa, hebu tuwaalike kwenye ukulima kama huu. Katika ukulima huu katika hii shamba toka iingie hapa hii mambo za ukulima wa mhogo, kwa ufupi naweza waambia kwamba vijana wengi sana huwa wananufaika na hapa kabisa, si uongo. Hapa kuna vijana wengi ambao toka tuanze hapa hii shughuli ya ukulima, kuna vijana wengi ambao hawana madharau, ni vijana ambao kuambia pale kuna kazi wanachangamka mara moja, kwa sababu kuna kazi kule kama kule za kuvunja chumvi, wengine waziwezi. Lakini sasa unapata vijana wengi upande wa ukulima, utamwona ni vijana wengine ambao katika ukamavu sana, ukiwaita kwa hii kazi mara moja unaona hao na tunafanya kabisa kazi na wanaridhika kabisa. Na ni kazi inafanyika. Na ni kazi inafanyika na ni kazi ina faida. Hii tayari ambayo imefanywa hii ni wao ndo walifanya. Mimi nataka ningoe hii. Ngoa. Nisaidie. Niliwaambia huku. Unaona ni kazi. Nishapata yangu. Hii ni kazi na ni kazi ambayo tutaendelea kuifanya. Kwa hivyo nitapumzika kidogo tu nipikiwe tena. Tutakapokuwa tunarejea, tuna chief hapa atuelezee wanafanya nini kama serikali. Vile vile tutakuwa tunazungumza na wananchi wenyewe wanasema nini. Kisha nitakuletea mhogo wako. Usiende mbali, tunarejea hivi punde. Ni ule ulivyo. Sitaki ni ule mimi uniambia. Mimi sitaki, nitangoja. Haya, asante. Ndio ule tumekuwa. Asante. Mhogo ndio huo. Asante.